Wanasema Mungu hawezi kumwacha mja wake. Hivi unajua hii inamaanisha nini? Inamaanisha kuwa ukimtafuta Mungu kwa bidii, kwa maombi, kusoma maandiko matakatifu pamoja na ibada, hakika Mungu hawezi kukuacha. Katika mambo yako unayoyafanya atayafanya kuwa makubwa. Hii imethibitika katika shule ya msingi ya Girls Bridge, yani Girls Bridge English Medium Schools, zilizopo katika wilaya ya Lungwe Tukuyu jijini Mbeya. Ni shule zinazoongozwa katika maadili ya Waadventista wa Sabato, ambao wameipa kipaumbele ibada, ambao ndio imekuwa kitovu cha uendeshaji wa shule hizo. Katika matokeo ya darasa la saba yaliyotangazwa muda si mrefu, shule hii imekuwa ya kwanza kitaifa katika kundi la watahiniwa wanaozidi 40. Unajua kwa nini? Ni kutokana na shule kuzipa ibada kipaumbele, na ndiyo maana matokeo yao yanakuwa mazuri. Na hii ndiyo siri nzito ambayo imefanya matokeo yao kuwa mazuri na kung'ara kitaifa. Bora kumshukuru Mungu, tumefanya vizuri. Na sisi tunafahamu kwamba Mungu ndo amewezesha na tumefanya vizuri hivi. Vingine tunashukuru pia watoto ambao wameweza kujituma wao binafsi na kuweza kufanya hicho ambacho wameweza kufanya. Lakini jambo la muhimu ni kwamba kumtanguliza Mungu, yote vinawezekana. Wengi tunajua ya kuwa katika kufanikiwa kwa mwanadamu inahitaji afya kuwa njema. Matokeo yao yamekuwa mazuri, ikichangiwa pia na huduma ya afya iliyopo shuleni hapo. Shule ya Girls Bridge ni shule ambayo inajali sana afya za wanafunzi. Inajali hata kuanzia kwenye vyakula, afya zao, inaendelea kuwasimamia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, maana hiyo pia imechangia katika matokeo mazuri, maana wamefika katika kipindi cha mitihani wote wakiwa na afya vizuri. Tunaendelea kuwasimamia na tunaendelea kuwa karibu nao. Kando tu ya Girls Bridge English Medium Schools, kuna Girls Bridge Secondary School ambayo pia imekuwa ikifanya vizuri katika matokeo ya kidato cha 4. Kila mitihani ya taifa kidato cha 4 inapokaribia, wanafunzi wamekuwa wakihimizwa kumtanguliza Mungu katika mitihani yao ili kwamba waweze kupata matokeo mazuri ili kutimiza ndoto zao. Wakati huu tunapoingia katika mitihani hii ya form 4, nao pia tumewaambia watangulize Mungu. Lakini darasa la saba alimtanguliza Mungu, na hatimaye Mungu amejibu maombi yale ambayo tuliweza kufunga na kuomba. Tumefanya vizuri. Juhudi kubwa za kuandaa watoto kwa ajili ya mitihani yao ya darasa la saba zimefanywa kwa ushirikiano wa wafanyakazi wote wa Girls Bridge English Medium Schools, bila kuwasahau wazazi ambao pia wamekuwa bega kwa bega na walimu kuhakikisha watoto wao wanaandaliwa vyema. Wazazi, walimu, walezi, ofisi ya mambo ya kiroho na jamii ya Girls Bridge kwa jumla. Kwa hiyo wote, huu ni ushindi wetu. Lakini ushindi huu kuletwa kwa ajili ya juhudi za mtu mmoja, juhudi za watu wengi ambao wameweza kufanya na wamefanya hiki ambacho mnachokiona na tunachokisikia. Kwa kweli sisi kama Girls Bridge tunamtukuza Mungu. Mimi kama Edward ninamtukuza Mungu kwa hiki ambacho nilichokiona. Baada ya kupata matokeo mazuri katika mitihani ya taifa darasa la 7 2020, malengo yao ni yapi kwa miaka inayofuata? Malengo yetu ni kuendelea kufanya vizuri. Kuendelea kufanya vizuri kwa namna hivi kwamba wazazi wakituunga mkono, jamii ya Girls Bridge tukiwa na umoja na watu wengine, naamini tutafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tuwaombe tu wale ambao nao wana nafasi nyingine ya kuguswa support juhudi hizi za walimu na wafanyakazi wengine, nao kwa maombi au kwa namna nyingine, karibuni nanyi msupport. Je,
Nafasi zinapatikana ikiwa kuna mwanafunzi anataka kujiunga kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Tunapenda kuona watoto wengi wakitoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kujiunga na shule ya Gospel Primary lakini pia sekondari. Shule hizi zote zinafanya vizuri. Mbarizi, Gospel Primary Mbarizi nao wamefanya vizuri. Kwa hiyo popote pale ambapo moyo wako utakusukuma, imradi tu ni jina la Gospel, itakuwa ni mahali sahihi kwa wewe kufanya jambo. Kwa usikae na mtoto nyumbani kwamba ameshindikana. Waga tunawapenda hawa ambao wameshindikana kwa sababu tunashughulika nao vizuri na kuwaombea sana ili waweze kufanya vizuri. Popote pale utakapokuwa umetusikia kwamba mlete mwanao, wito ni kumleta mtoto ili naye ashiriki mafanikio ya Gospel. Mwaka 2020, mwaka ambao dunia ilikumbwa na janga la corona ambalo lilirudisha nyuma hata mfumo wa kielimu katika nchi mbalimbali. Lakini kwa nchi ya Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alifanya jitihada kubwa kuhakikisha janga hili linakuwa halina madhara katika nchi ya Tanzania, na alifanikiwa. Katika shule ya Gospel English Medium Schools, wakati wa corona, walimu walihakikisha wanafunzi wakiwa nyumbani wanaendelea kusoma. Ni kweli wakati wa corona walimu hawakukaa, hata sio walimu tu, wafanyakazi wengi hawakukaa. Pindi janga hili la corona wanaendelea kupambana nao, lakini tuliingia makubaliano na wazazi kwamba kuna njia fulani wanapaswa kuifanya ili watoto hao waweze kupata stahiki ambazo wanazoweza kuzipata, shule iweze kuendelea hata wakiwa nyumbani. Kwa hiyo tuliamua kujituma, wakati mwingine kuwezesha material yaweze kufika kwa wazazi. Na hizi ni baadhi ya siri nzito ambazo zimefanya matokeo yao kuwa mazuri kiwilaya, kimkoa na hata kitaifa. Na hii ndio sababu wameng'ara kitaifa. Labda kwa kumalizia tu ni kushauri, ukitaka mwanao awe miongoni mwa mabingwa kitaifa katika matokeo yake darasa la saba na hata kidato cha nne na hata kidato cha sita pia, mlete katika shule za Gospel Schools. Kufika hapa mimi sina la ziada. Ni hayo tu kwa leo. Tukutane wakati mwingine katika makala zingine za Kishujaa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata makala zingine kali za Kishujaa zitakazokuwa zikiwekwa hapa hapa. Mimi ni Emmanuel Sanga. Bye bye.